أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, tukiendelea na kitabu chetu tunachokisoma katika kutubul fiqh ala madhhab al-Imam Shafi'i, kitabu cha Muqaddimatul Hadramiyya, tukiwa tupo katika mlango wa mwisho, masailul haji wal umra, mlango unaozungumzia masala ya haji na umra. Tuko katika masala muhimu sana, masala ambao ni haramu kwa yule ambaye ametia nia ya kufanya ibada hii ya haji au umra, mambo ambao hayafai kuyafanya, na mengine katika haya akiyafanya ulazimika atoe fidia, na kuna mengine ambao akiyafanya katika haya ambayo yaliharamishwa yavunda paka ile ihramu yake. Kwa mfano kufanya tendo la jimaa na wakati wewe umekuwa ni muhrim, unavunda paka ile ihramu yako, na kuwa umeharibu ile ibada kabisa. Katika mambo ambao sheria yameharamisha kwa yule ambaye anafanya ibada ya haji, tulisoma hapo nyuma tukasema ni mambo sita, na wengine wameyahesabu wameyafikisha mambo mangapi? 7. Tukasema ni haramu katika hayo mambo 6 au 7 kwa yule ambaye ametia nia ya haji. Jambo la kwanza ni haramu kwake yeye lubsul al-muhit. Lubsul muhit, kuvaa nguo za mzunguko, kustiri kichwa kwa mwanamume, kuvaa kofia na kuvaa nguo ya aina yoyote, kanzu, suruali, pa kostumu. Tukayaeleza kwa urefu haya. Kwa mwanamume hayafai kuvaa, na hafai kuvaa kofia pia mwanamume, tukayasema. Kwa mwanamke tukasema afaa kuvaa nguo za mzunguko. Mwanamke ameruhusiwa avae kanzu zake, avae buibui lake, avae mavazi yake ya mzunguko, wala hafai kustiri nini? Uso. Karibu ustadhi. Wala hafai kustiri nini? Kustiri uso. Hafai mwanamke kustiri uso wake. Kiwa mwanamke ametia nia ya ihram, ni muhrim, hafai kustiri uso wala kustiri viganja vyake vya mikono miwili, wafaa viwe wazi kama tulivyoyaeleza huko. Na vazi rasmi ambazo lavaliwa kwa mwanamume ni libasul ihram, ni lile vazi la ihram lenye mashuka mawili, moja utalivaa kama kikoi na lingine utalitia katika chini al-ittiba', ile kutia katika chini ya bega na kutoa katika kuipitisha juu ya bega la upande mwingine. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lubsul muhit, kuvaa nguo za mzunguko, haifai. La pili ni at-tatayyub, tukaeleza kujitia manukato. Yule haji ni haram kujitia manukato. Tukaeleza je, kuyabeba yakiwa yamo katika sanduku lake au yakiwa yamo kwenye mfuko, wasema yafaa kisharia kuyabeba, lakini ikiwa hayatoi nini? Harufu, wala hata yamuathiri ile harufu ya kumuingia yeye naye katika mavazi yake au katika mwili wake. Afaa ajitie manukato tena kwa wingi, na ni sunna wakati pale unataka kuhirimia uoge, na ukimaliza kuoga ujitie manukato tena, yale manukato unataka uyapenda wewe mazuri, jitie
na miski ni aula, ujitie wakati ule. Ukisha kuhirimia wewe wanuka manukato, lakini uliatia kabla hujafanyaje, hujahirimia. Ukisha kuhirimia ufai tena mpaka umalize ibada yako, upate tahallul, zile tahallul awwal na tahallul thani. Upate tahallul awwal, kisha kumaliza tahallul awwal kama tulivyozisoma huko nyuma, ndio utafaa kujitia manukato. Jambo la tatu ambalo ni haram kwa mtu ambaye anafanya ibada ya haji, ni haram kwake duhunu sha'ru rasi, kujitia manukato ya nyele za kichwa. Tunayataja tu kwa ufupi ili tuje katika la sita la leo. Nayataja tu kwa ufupi. Kujitia nyele mafuta, kama mafuta ya nazi, kama mafuta yoyote, muhimu nyele zako ziwe zitang'ara. Usitie mafuta nyele zing'are, haifai ukiwa uko haji. Na hii ni kwamba ila ya yule aliyokwenda haji, yeye amekwenda kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile vumbi linalokuwa katika nyele, ile vumbi linalokuwa katika kuparara kwa ndevu, kuparara kwa nyele zile, ndio ukawa ni uharamu. Latakikana lile vumbi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, latakikana lile vumbi usiliondoshe, ili kuonyesha tadhallul katika amali ile ulokwenda kwa ajili ya kutekeleza amali ile ya haji. Kwa hiyo fai kutia mafuta ya nyele. Pia vile vile izalatu shay'in, la 4 tukasema katika mambo ambayo ni haram ni izalatu shay'in min ash-sha'ri au adh-dhufri, ni kukata nyele au kukata nini, makucha. Wewe ukiwa umetia nia ya haji, ni haji au unafanya umra, ufai kukata makucha au kunyoa nyele. Haya mambo 4 ambao tumeyasoma wiki iliyopita, ukiyafanya utalazimika utoe fidia. Utoe nini? Pipe kafara. Na kafara yake ni ma yujizi fil udhiya, tachinja mbuzi tu ule na utosha katika nini, katika udhiya. Haya mambo 4. Na ikiwa umeshindwa hukupata mbuzi, basi utawalisha 6 masakin. Utalisha maskini wangapi? 6. Maskini 6. Kila maskini utampa nisfu sa'in, nusu ya pishi, ambao tunaweza kusema ni kilo 1 na robo. Nisfu sa'in ni kilo 1 na robo. Pishi kamili tunaweza kusema ni kilo 2 na nusu. Na pishi imekhtalifiwana na wanazuoni hata katika masala ya zakatul fitri, waambiwa mtu atoe kila mtu atoe pishi 1, si ndio? Sa'un, kila mtu atoe pishi 1 katika zakatul fitr. Lakini ukiangalia katika wanazuoni kwa takyif wa vipimo, namna walivyokuwa wakikadiria ile pishi, kila mmoja ameikadiria kwa namna yake. Wengine wamesema ni kilo 2 kwa mili kwa gramu za sasa, kupitia kilogramu. Wengine ni kilo 2 na nusu. Wanakwenda wengine paka kilo ngapi? Kilo 3. Kwa nini? Kwa sababu pishi ni ile ile. Wamekhtalifiana katika wizani. Katika wizani, pishi ile ile ukiitia maji na ukiitia pamba, au ukaitia mahindi na ukaijaza nini, pamba, pishi ni ile ile. Pamba hii imepimwa ni pishi, na haya mahindi imepimwa ni pishi. Lakini ukiatia katika mizani, ile pamba na mahindi katika pishi zilikuwa sawa, zimejaa, lakini katika mizani itakuwa sawa? Haiwi sawa. Bila shaka mahindi yatakuwa mazito, si ndio? Ni vile vile uzito wa ngano na uzito wa mchele ni tofauti. Pishi ukiitia mchele na ukiitia ngano ukaijaza, kisha ukapima mchele na ukapima ngano, lazima utakuta kidogo kumetoka nini, tofauti. Na vile vile mahindi ukayapima katika pishi na ukapima na ngano, ndio hapa ikhtilafu za wanazuoni zilipopatikana, kwamba ni kilo 2 na nusu, wengine ni kilo 2 kamili, wengine ni kilo 2 na ni kilo 3, kulingana na kile kitu alicho. Kama tende ni nyepesi, wewe ukipima tende ukajaza kwenye pishi na ukapima ngano ukajaza kwenye pishi, tende itakuwa mzito ukipima kwa kilo kuliko ngano.
tende itatoka paka kilo 3. Ndio wale wanasema kilo 3 walipimia kutumia tende wao. Wao wanasema kilo 2.5 walitumia kupitia ngano. Wale wanasema kilo 2 alipima ile pishi kwa kilogramu kutumia. Hasa hapo ndo zinakuja ikhtilafu. Lakini pishi ni ile. Nafikiri tumefahamiana. Tayeb. Kwa hiyo yule ambaye atakao kuwa amefanya moja katika haya manne yaloharamishwa kwa mwenye kufanya ibada ya haji, atachinja mbuzi au atalisha maskini wangapi? 6. Kila maskini nisfu sa'i, nusu ya pishi. Tukaingia katika kueleza pishi kwamba pishi ni nusu, ni kilo 1.5 tukasema. Pia akiwa ameshindwa kulisha maskini 6 atafunga siku 3. Fidia yake ya kuyafanya haya yaliyoharamishwa atafunga siku ngapi? Siku 3. Akifanya hayo manne. Jambo la 5 katika muharramatul alhajj wal umra ni aljimaa. Ni mtu kufanya tendo la ndoa. Fanya tendo la ndoa, jimaa yenyewe ukaifanya, basi kwanza haji inaharibika. Kisha utalazimika utoe na kafara yake, ambao kafara yake ni mzito. Kafara yake ni utoe ngamia. Uchinje nani? Ngamia mzima. Ukishindwa, kafara ya jimaa katika haji ni ng'ombe. Ina ajaza fa 7 shiyahin. Akishindwa kuchinja ng'ombe, basi atachinja mbuzi wangapi? 7. Kafara yake ni mzito hii. Fa ina ajaza fa ta'amu biqimati albadana. Akishindwa atalisha chakula kwa kima cha ngamia. Bei ya ngamia ni kiasi gani? Thamani yake 1,150,000. Kwa hivyo utalisha chakula chenye thamani 1,150,000 mathalan, ni mfano. Akishindwa kulisha chakula, swama biadadi al-amdadi, atafunga kwa idadi ya vibaba. Sasa 1,150,000 ukinunua mchele utoe, utapata mchele kilo ngapi? Sasa igawanye kwa idadi ya vibaba. Vibaba utafunga siku ngapi? Mwaka nzima au miezi 8 itakuwa kila siku wafunga. Kwa hivyo hii kafara yake ni mzito, na kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba limeharamishwa, ni kuonyesha ule uzito wake, kwamba mtu akiwa kule katika ibada ya haji, umesafiri na mkeo na umekwenda kule kwa bahati mzuri, umepata room wewe na mkeo pamoja, lakini bado hujamaliza ibada ya haji, jizuie umalize ibada yako ya haji, alafu uweze kuendelea na lile ambalo kwamba litakuwa ni halali baada ya haji. Haya ni mambo 5 ambayo tuliyasoma wiki iliyopita. Leo naam, yote iko ndani. Ukitia nia ya tamattu, baada ya kutia nia ya tamattu ukafanya ile umra katika ile miezi ya haji, ushajihalalisha, utaweza kufanya haya yote. Kisha ikifika siku za haji utaifanya tajdidi tena ile nia, ndio ufanyaje? Ndio uendelee. Ndio uzuri wa tamattu. Ikiwa ni qirani huwezi, utabaki paka umalize haji, kwa sababu ile unafanya tawafu hiyo moja inakuwa ni 2, sa'i hiyo inakuwa ni 2. Nafikiri tumefahamiana. Tamattu kwa fidia. Ukifanya tamattu, ukifanya qirani, kuna fidia yake kule nyuma tumeieleza. Utachinja pia, utachinja mbuzi. Kwa yule ambaye ameenda haji na akafanya tamattu, atachinja mbuzi kwa sababu amefanya tamattu, au akafanya qirani, atachinja pia kwa sababu amefanya qirani. Lakini mfano umeondoka hapa leo, haji tayari? Bado kabisa, si ndio?
Haji ina siku mpaka siku 10 zile za tena si siku 10 zile siku 3 za mwisho wa siku 10 zile, si ndio? Ndio watu kufanya zile amali za haji. Bado ukiondoka hapo ukapita mpakani leo, tarehe ya leo, wewe ukatia nia ya tamattu, ukishuka pale Jeddah ukaenda ukaingia Maka ukafanya tawafu yako ya umra ya tamattu, ukafanya sa'i, ukafanya amali zote za umra mpaka ukamaliza ile umra yako, basi ushakuwa halali. Waweza ukafanya haya yote mpaka ifike siku ile ya haji, ndio utie nia ya haji ndio uendelee. Nafikiri umenifahamu, sio? Sahihi. Istiyadul maakul. Sasa jambo la 6 ambalo limeharamishwa kwa mwenye kufanya amali ya haji ni istiyadul maakulil barri, ni kumuinda mnyama anayeliwa wa bara, mnyama ambaye ni wa porini. Wewe ukiwa umetia nia ya haji ni haramu kumuinda, hata kama hujaingia katika ile haram ya nini ya Maka, lakini ushafanya ihram, ushatia nia, uko nje ya haram ya Maka, uko maporini huko, ushapita mikati yako, ushatia nia ihram yako, ufai kumuinda mnyama wa bara, mnyama yote atakao kumuinda. Na ukumuinda utakuja kueleza kafara yake itakaokuja huko mbele. Na katika wanyama ni kila mnyama anayeliwa, kungu, swara, mnyama yote anayeliwa. Istiyadul maakul, angalia hapo, mnyama anayeliwa. Ina maana mnyama asiyeliwa wafaa kumuinda kwa sababu ya madhara yake. Mfano, umetokezewa na chui, mmalize. Mbwa mwitu yuwaliwa? Haliwi. Muue. Simba muue. Nyoka malizana naye. Mnyama lazima sharti awe ni istiyadul maakul, mnyama anayeliwa, tena wabari wa bara. Lao ni mnyama wa baharini, baharini hakuna wanyama wako, wale samaki pia ni katika wanyama, samaki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aya hiyo hiyo akatuelezea zote hukumu mbili. Asema uhilla lakum saydul bahri, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayyara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia viwindwa vya baharini. Kisha hapo aya hiyo Mwenyezi Mungu asema hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, muluharamishiwa nyinyi ni viwindo vya bara, si viwindo vya baharini. Ikiwa safiri baharini kwa jahazi, wenda wapi? Wenda kufanya ibada ya haji, ukashapita miqati, ukatia nia ya haji, ukafanya ihram yako, samaki ule pale wamuona, pige njoro, tie ndoana, mtoe mule, ni halali kwa samaki. Lakini mnyama wa bara ni haramu. Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, Mwenyezi Mungu asema imeharamishiwa viwindo vya bara, wanyama pori, ma dumtum huruma, madamu nyinyi mko katika ihram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tena maneno haya katika suratul Maida, asema ya ayyuhalladhina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum, enyi mlioamini msiwaue wanyama pori wakati ikiwa nyinyi mmekuwa katika nini, mumetia nia ya ihram, muko katika ihram. Tutakuja kueleza hukumu yake, wa man qatalahu minkum mutaammidan fajazaohu mithlu ma qatala minan ni'am. Tutakuja kueleza hukumu yake. Hufai kumuua mnyama wa bara awil mutawallid minhu, au alozalikana mnyama pori. Ulama wanatuambia alozalikana na mnyama pori mvipi? Hata kama mnyama mwenyewe, mnyama pori yuwalelewa, yuwafugwa. Watu sufuga swara, watu sufuga pengine nyati, ukamuona swara ni mnyama, lakini asili yake huyu si mnyama wa kufugwa, ni wahshi, ni mnyama wa porini, ufai. Ulama anatuambia paka wale wanawaita ad-dajjajatul barriya, kuku mwitu,
ambao wale naita kanga wale, sio wale kanga wale hulelewa. Saa nyingine mtu ana shamba zima wafuga na kanga 300. Hufai kufanyaje? Kwa sababu ule asili yake sio kulelewa, ule asili yake nani? Inazingatiwa asili. Hufai tena ulama wanaharamisha licha kuwa kwamba wewe kumuwinda hata kumla hufai. Ikiwa mfano kuna mtu amewinda mnyama wa pori na wewe umetia nia ya nini? Ni muhrim, umetia nia ya haji, amepikwa pale, wewe hufai kufanya, hufai kumla. Kwa mafunzo ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaribishwa nyama nzuri nyekundu, imeiva, imepikwa yanukia, atoka mafuta. Mtume sallallahu akaambiwa kula, ya Rasulullah karibu. Mtume akauliza, na yeye ametia nia ya haji katika hijjatul wadaa. Mtume sallallahu akauliza, nyama nini? Akaambia hii ni kumfudh. Kumfudh ni ule mwenye miba, nungu, anaitwa nungu, sio ule ana miba mingi ule. Sangine watu wetu wa zamani wakitumia ile miba yake katika kutolea tundu kofia. Mshaijua ile miba? Kumfudh, nungu, sio? Sina muita nungu. Kama kijungu Maria na miba mikubwa ule. Sangine chui akitaka kumshika yeye humtie ile miba kamdunga, basi mpaka kawa taabani yule mnyama mwenye kutaka kumshika. Mtume alipoambiwa ni nungu akasema shukran, asante. Mtume akakataa kula. Yule bwana akakataa, akachangaa, mmemkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akule nyama, amekataa. Mtume sallallahu akaona do kama kwamba Mtume sallallahu kwa kujua kwamba huyu nungu Mtume amemharamisha, hafai kufanyaje? Kuliwa. Kama kwa nini ule? Akataka kujua hukumu yake, je, hafai kuliwa huyu nungu? Mtume sallallahu akamwambia la, lam akulu illa anni hurum, mimi sikula isipokuwa kwa mimi niko katika nini? Mimi niko katika ihram, sifai kula mnyama wa alowindwa, mnyama wa kuwinda. Kwa hivyo hata kula pia inakuwa kwa wewe ni si sawa. Tayeb. Awil mutawallidi minhu, au mnyama alozalikana na mnyama pori. Kwa mfano nyati akamuingilia nani? Ng'ombe. Nyati akamuingilia, nyati dume akamuingilia ng'ombe. Tumekubaliana hapa? Nyati dume akamuingilia, akazaliwa nyati ama akazaliwa ng'ombe, lakini hakika huyo ng'ombe amezalikana na nyati, pia hufai kufanyaje? Kumuinda. Awil mutawallid minhu wa min ghairihi, na alozalikana kutokamana na mnyama mwingine, kama mfano mnotoa nyati akamuingilia ng'ombe ama swara akamuingilia mbuzi, wakazaana ikawa ni half caste, si ndio? Akawa amezaliwa nani? Amezaliwa half caste, hapo huyo pia hufai. Wa yahrumu dhalika, na ni haramu hilo kuwinda wanyama wa bara, fil harami, ndani ya haram, ala alhalali, kwa yule ambaye hako haji. Tumeelewana? Yule ambaye ana nia ya haji, yeye ni haji, hafai kuwinda mnyama wa pori katika eneo lolote, yeye hafai kuwinda mnyama pori. Na yule ambaye si haji hafai kuwinda mnyama wa pori ndani ya nini? Ndani ya haram. Wanyama wa pori wote takokuwa ndani ya haram hafai kuwinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna hadha albalad haramahu Allah fala yu'dhadu shawkahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika huu mji Mwenyezi Mungu ndio ameutukuza, fala yu'dhadu shawkahu, haikatwi miti yake, yani miti yake haikatwi. Wala yunaffaru saydahu, wala hakimbizwi mnyama akiwa uko ndani ya nini? Ya haram. Yunaffaru, ulama wanatuambia kwamba ikiwa mnyama umemuona amepumzika kwenye mti ndani ya haram ya Maka, hufai kumuondosha ule mnyama ili aondoke upumzike, pumzike wewe. Aje kumuua, ulama anasema hii ni mzito zaidi. Kwa hiyo hufai kuua mnyama yoyote akiwa kwenye haram. Sawa sawa ikiwa wewe uko umetia nia ya haji
au pia huna nia ya haji, wewe ni halal, si muhrim. Tumekubaliana, tumefahamiana vizuri. Tayeb, wa yahrumu dhalika fil harami, na ni haramu kumuua mnyama wa pori katika haram, ala alhalali, kwa ule mtu ambaye hayuko haji. Ule mtu ambaye hakutia nia nini ya haji pia hafai. Wa yahrumu qat'u nabati alharami ratbi. Sasa hilo ndo la saba hilo kusudiwa. Sita tushamaliza, si ndio? Tulisema na wanazuoni wengine wanafikisha wangapi? Saba. La saba ni hilo katika mambo yaliharamishwa kwa waliotia nia ya haji. La saba ni hilo. Wa yahrumu qat'u nabati alharami, ni haramu kuikata miti ya haram ya Makka. Miti yoyote hufai kuikata ndani ya haram ya Makka. Takuja kueleza, isipokuwa kuna miti ambayo Mtume aliruhusu ikatwe, lakini usione maua mazuri ukaona wewe nkuyakata, utakusikia harufu ya maua, ufai ukata miti iliyo katika haram ya Makka. Wa yahrumu qat'u nabati alharami, sawa tena ukiwa muhrim, hata ukiwa si muhrim ufai kukata miti iliyoko ndani ya haram ya Makka. Arratbi, iliyo mibichi. Wa yahrumu qat'u nabati alharami arratbi, ni haramu kukata miti iliyoko katika haram ya Makka iliyokuwa nini mibichi. Wa qal'uhu, na kuingoa. Unajua mambo mawili tofauti, kuna kukata na kungoa. Tukiambiwa hatufai kukata, yauliza je kungoa? Pia kungoa ni ubaya zaidi kuliko hata kukata, kwa sababu kungoa ni kungoa ule mti kabisa. Illa al-idkhira, isipokuwa mti unaojulikana kwa jina la idkhira. Ufai madamu wewe uko katika haram ya Makka, ufai kukata, afai illa dharura ambayo itamkinika, ni dharura kwa kuwa wewe unataka kutumia kwa sababu ya dawa au kwa sababu ya matumizi yanayohalalika, basi utafaa. Lakini kama si kwa dharura yoyote, nikukata tu, kama ni dharura, mti umepinga njia, watu hawezi kupita, basi madamu tumeambiwa tusikate miti ya Makka, basi tuyate, utakata ile kiasi ile njia itoke. Kama ni kwa sababu ya matibabu, kama ndo nakueleza, kama ni kwa sababu ya matibabu, hata kama matibabu yenyewe ulama wanasema yanatarajiwa, mtu atakutayarisha dawa, atakutayarisha nini dawa, ili kutakuja mgonjwa pengine atampa, yafaa. Lakini si kwa kukata hivi tu, au kwa sababu ya kwamba haina ya wizani, yani ya dharura ya kisharia kuzingatiwa, hiyo haifai. Kata miti haifai. Illa al-idkhira, isipokuwa mti unaojulikana kwa jina la idkhira. Kwa nina ukumbuka mti wa idkhira ni mti mwingine mdogo, lakini una harufu mzuri, na mti huu una sifa katika siku za mwisho, wakati itakapokuwa hawa Mayahudi tunawaona hawa, katika miongoni mwa miti itakaosema kuwafedhee Mayahudi na majiwe ni mti huu wa idkhira. Illa idkhira ndo ukapewa heshima mti kama huu, kwamba ni mti ambao umeruhusiwa yani kukatwa. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza miti yote kukatwa, miti ya haram, Al-Abbas bin Abdul Muttalib ndo akamwambia, ya Rasulullah, illa al-idkhira fa innahu laqinahum wa libuyutihim faqala illa al-idkhira. Mtume sallam akasema idkhira wafaa kukatwa. Washauk, na miba, mti ambao una miba unadunga, si naita minga, au mti ambao una miba una madhara kwa watu,
basi huo wafaa kukatwa. Wa alafa albahaimi, na wafaa kukata miti ikiwa ni manyasi ya kwenda kuwalisha nani? Wanyama. Ikiwa ni chakula cha wanyama basi wafaa kukata. Wa alafa albahaimi, na manyasi au chakula cha kwenda kuwalisha nani? Wanyama. Wadawaa, ndo hayo tunawaeleza. Naweza kukata kwa sababu ya nini? Ya dawa. Wazar'a, na makulima. Kwa hivyo al-idkhira washauka wa alafa albahaimi wadawaa wazar'a, na makulima. Haya yameruhusiwa kukata miti kwa malengo haya. Ikiwa miti ni ya chakula cha wanyama na wanyama hawatakosa chakula, utafaa wakatie ukawapelekee. Wadawaa, tuhitaji dawa na dawa ni huu mti, basi utafaa ukate. Wazar'a, na makulima. Ikiwa mtu ametengeneza shamba lake katika nini haram ya Maka, amelima mboga zile michicha na nini tena na spinach, kabeji amelima matunda pale. Sasa kwa sababu ni chakula, ni nini? Ni chakula, afaa ukate limiti. Waweza ukate, kuna makosa. Wa yahrumu qal'u alhashish alyabisi, na ni haramu kukata hashishi alyabisi, manyasi yalokauka. Una maana nao yamekauka, utakuyafanyia nini? Si chakula cha wanyama wala si wayakata tu, usikate. Wa yahrumu qal'u alhashish alyabisi, ni haramu kukata alhashish, manyasi yalokauka. Duna qat'ihi, basi na kuyakata. Hii ni qal'u. Wa yahrumu qal'u alhashish alyabisi, ni haramu kungoa, si kukata. Kuyangoa ni haramu. Duna qat'ihi, pasina kufanyaje? Kuyakata. Alimanyasi yalokauka yafaa kuyakata, lakini kuyangoa kutoka na mashina yake haifai. Thumma in atlafa saydan, sasa ndio hukumu inakuja. Yule atakaye uwa mnyama pori, thumma in atlafa saydan, kisha atakapomtilifu mnyama, akamuua mnyama au akamuinda, basi hukumu yake na kafara yake, fidia yake, sema lahu mithlu minan ni'am. Mwenyezi Mungu ametuambia tayari katika Qur'an, wa man qatala minkum mutaammidan fajazauhu mithlu ma qatala minan ni'am. Ukiua mnyama basi utalipa fidia yake mfano wa ule mnyama. Mfano, umeua twiga. Katika wanyama tunaowala, ni mnyama gani aweza kuwa ni sawa kilo zake na wizani wake na twiga? Nani? Ngamia. Kwa hivyo ukimuua twiga utachinja nani? Fidia yako ni uchinje ngamia. Ukamuua nyati, fidia yako nani? Ng'ombe. Ukamuua njiwa, mbuzi. Mtume sallallahu alayhi alihukumu kwa mbuzi. Aliomuua njiwa akachinja nani? Mbuzi. Hakuna kumuua njiwa akasema chinja kuku, hakuna kuku. Hakuna kuchinjwa kuku. Ni mbuzi. Ni wale wanyama ambao wanastahili kufanywa nini? Udhiya. Ndio wanaochinjwa. Na ni kufanya miqdari ya kiasi, si tahqiq almiqyas. Ni miqdar ya kukadiria wala sio tahqiq. Kwa sababu waweza ukaua twiga mwenye kilo karibu 300 au 200, na twiga na kilo nyingi pengine, si ndio? Lakini ukaamba wachinja ngamia pengine hata kilo 200 na 200 hajafika, si ndio? Lakini kulinganisha tu miqdari kwamba huyu yualingana na ukubwa na huyu. Waweza ukaua nyati dume likawa umeliua. Sasa nyati dume utalinganisha na ng'ombe gani afanane naye? Mpaka ufanye kazi sana kutafuta ng'ombe. Lakini ng'ombe bora awe atalingana na ule nyati. Uzidi na kupungua hayo hayazingatiwi katika masala ya kafara ya haya. Almuhimu umetina ng'ombe ambaye atakuwa ameendana kiasi na ule. Tayeb. Thumma in atlafa saydan, kisha mtu akitilifu mnyama, basi lahu mithlu minan ni'ami,
itamlazimu yeye achinje mnyama mfano wake wa yule aliyomuua. Fafihi mithluhu, basi mfano hukumu yake ni achinje mnyama mfano wa aliyomuua. Wa in lam yakun lahu mithlu, sasa ikiwa hakupata mfano wake mnyama, wewe umeua twiga, saizi yake ni nani? Ngamia. Ukupata ngamia, tafuta ngamia kumchinja, umekosa, utafanyaje? Basi unaambiwa fafihi qimatuhu, talazimika utoe sadaka kwa kima chake. Kima cha ngamia mkubwa aliyokomaa kama pengine 150,000 kwa pesa ya Kenya, basi utatoa hiyo 150,000 kwa sababu wewe umeua twiga, ndio kiasi chake. Hakadha. Fa fil naamati, ikiwa mfano mtu amemuua mbuni, badanatun, badala ya ng'ombe atatoa nani? Ngamia. An-naama, naama ni mbuni. Ikiwa wewe katika nia katika haji ni muhrim, ukamuua naama mbuni, basi kafara yako utatoa badana, kama ilivyokuja katika hukumu kwa masahaba, namna walivyotoa hukumu ya aliyeua nani mbuni, akapewa hukumu atoe nani kafara yake, atoe nani fidia? Ngamia. Wa fi bakri alwahshi, na katika ng'ombe wa msituni ambao ni nyati, bakaratun, basi mfano wake ni nani? Ni ng'ombe wetu hawa tunaowalea. Kimuua nyati utatoa ng'ombe. Wa fi dhabiyati shatun, na katika paa ama ule anaitwaje, kungu, sisi tunamuita kungu, ambaye ni mkubwa wa paa kidogo, ana mapembe kidogo yeye. Adhabi shatun, utatoa nani? Ukimuua huyo utatoa mbuzi. Wa fil hamamati, na katika njiwa, ukimuua njiwa wa haram kule na wewe ni muhrim, basi utatoa nini? Shatun, utachinja mbuzi, fidia yako utachinja mbuzi. Wa yatakhayyaru fil mithliyi, na mtu amepewa khiyari, ana khiyari fil mithliyi, katika ule mnyama ambaye amemfananisha na ule mnyama aliyomuua, amepewa khiyari baina dhabhi mithlihi fil harami, baina ya kumchinja ule mnyama pale pale katika haram, wa tasadduqu bihi fihi, na kutoa sadaka pale pale. Uweza kumchinja kule kule na ukatoa sadaka wapi? Kule kule. Hiyo ni khiyari umepewa. Wa baina at-tasadduq, na umepewa khiyari ya pili baina at-tasadduq bi tu'amin bi qimati mithli, pia umepewa khiyari utoe chakula cha mfano wa kima cha ule nani? Yule mnyama. Wa tasadduq, na kutoa sadaka bi tu'amin, kwa chakula, bi qimati al-mithli, kwa kima cha mfano wa yule mnyama uliofanyaje? Uliomuua. Pia kuna takhayyur. Takhayyur ya tatu, wa siyam, na kufunga biadadil amdadi, kwa idadi ya nini? Ya zibaba. Useme umemuua njiwa, umemuua nani? Njiwa. Sasa hatutapiga thamani ya njiwa, tutapiga thamani ya kile utakachokitolea fidia, ambaye ni nani? Utachinja mbuzi. Mbuzi bei yake ngapi? 18,000 ama 15,000 tuseme. Sasa utatoa thamani ya 15,000. Umefahamiana? Mfano umemuua twiga, mfano wake katika kutoa fidia ile ni nani? Ni ngamia, si ndio? Mfano umemuua twiga, mfano wake katika kutoa fidia ile ni nani? Ni ngamia. Sasa utatoa hesabu ya ngamia ngapi? Utatoa kima cha ule mnyama ikiwa kupata ngamia. Tayeb. Wa fi ma la mithla lahu, na kuna wanyama pori ambao hawana mfano wake, kaljaradi, kama mzige. Sasa ukiua parari wa kule, tulisema kule hayawanu
Maakul, mnyama naye anaeliwa, si wadudu. Huyu si mdudu, huyu katika wanyama, tumemtia katika wanaoliwa, jarad. Sasa ukamuua jaradi kule, utatoa nini? Utamlinganisha na nani jaradi? Jaradi mmoja umeua, panzi mmoja kama ukamuua, utamlinganisha na nani? Naambia yatakhayaru, amepewa khiari yule aliyofanya kosa kama hilo, baina ikhraji ta'amin biqimatihi, kutoa chakula kwa kima cha ule jarad, wasiyamu biadadi al-amdad, sawa, na kufunga kwa kiasi cha kile kibaba. Wayajibu fi shajarati al-kabira, na imelazimika kwa mti mkubwa, ikiwa ule ukata ni mti. Sasa tushamalizana na mambo ya wanyama, sasa tuko katika fidia ya miti. Mambo ya fidia ya wanyama tushamaliza, toja katika fidia ya miti. Wayajibu fi shajarati al-kabira, imelazimu fidia ya mwenye kukata mti mkubwa, baqaratun laha sana, achinje ng'ombe mwenye umri wa mwaka mmoja. Baqaratun laha sana, achinje ng'ombe mwenye umri wa mwaka mmoja. Ikiwa mti ni mkubwa, umeangusha kama mkilifu ule for Jesus, ukaukata ule haram, basi mti utakavyokuwa mkubwa, kafara yake au fidia yake ni kutoa nini? Ni kutoa ng'ombe mwenye umri wa mwaka mmoja. Fi saghirati, na katika mti mdogo, miti midogo, allati kasub'il kabirati, ambao utalinganishwa na sub'il kabirati, na saba ya ule ya ule mti mkubwa, ukilinganishwa unaweza kutoka sub'u yake, basi kafara yake au fidia yake utatoa shatun, utatoa nani? Mbuzi. Utachinja nani? Mbuzi. Mti ukiwa ni mdogo, kafara yake au fidia yake utatoa nani? Mbuzi. Wayatakhayaru baina dhabhi dhalika, na amepewa khiari mtu baina kumchinja ule mbuzi atoe sadaka, au watasadduq biqimatihi ta'aman, au badala ya kuchinja mbuzi utoe thamani ya qima cha ule mbuzi, utoe chakula ulishe maskini. Hiyo pia ni khiari, yafaa. Badala ya kwamba una kazi kwenda kumtafuta mbuzi mbali, ni dhiki, basi uliza tu mbuzi mbega tambi wa 15, basi utatoa kima. Adhini.